ni lazima umufanyie maendeleo. Kwa sababu gani? Hao watu wenye huyo mbunge anaongoza wanatoa ushuru. Basi kama Gachagua anaweza sema ati wale walipiga no, haezi peleka huko maendeleo. Basi zile pesa tunasanya kutoka kwa hizo constituents zizikuja kwa county national government zibaki hapo chini. Hakuna mahali katiba yetu inaruhusu watu kwanza kubagua inji. Na hiyo ni ubaguzi ya hali ya juu. Katiba inasema ya kwamba uko na right ya kustand mahali popote. Hakuna mtu atakuja kukupanga. Na ndiyo maana kuna kuwa na number one na number two. Number two ni kusukuma serikali afanye kazi. Number one na ya kusukumwa lazima afanye kazi. Na number one ni lazima asikize malalamishi ya wananchi. Awezi rule watu venye unataka, my friend. Sisi si manyani venye ulisema, sisi ni wananchi. Na sisi ndio tuko na sauti. Na sisi ndio kusema. Na power iko kwa mwananchi. Na huyo mwananchi amekuwa kwa government na ndio atakungoa. Uwezi rule watu venye unataka, atunakuja na udikiteta, kutishia wabunge, kusijui kufanya nini, kutishia wananchi, kupromise ahadi zenye haziko, kupromise ahadi zenye hauwezi timiza. Mimi nataka nieleze Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa DO na madio most awasomi mambo ya katiba. Enda usome katiba. Ambia Kindiki akufundisha katiba. Na hata Kindiki ajui katiba. Mwambie kwa Okanga. Lazima tuelezane ukweli. Amwezi kuja kututisha kwa sababu mko kwa government. Hata sisi ni government. Kile mshahara mnapata ni yetu. Akae kwake ama kuja maandamano. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kama uko na safari, panga safari yako, chukua Ida Odinga, chukua wajukuu, enda Europe, enda America, enda China, kaa huko miezi sita. Kaa nje. Unasema nini? Kaa nje. Hatuwezi kuwa sisi tunapambana. Kazi ya maandamano wanasema Wajaluo na Waluya wanaharibu biashara. Sukari ikishuka, unga ikishuka, wana kilapu. Raundia muta kilapu. Raundia lasa mutoke. Kila mutu akule ujeuri yake. Kila mutu akule mahali alipiga kura. Kama ulipiga UDA, kula hiyo UDA. Kama ulipiga Azimio, tukule Azimio. Sisi watu Azimio, Mr. Speaker, atujalia nja na tujia zoea. Kutoka 1992. Tunakuanga upinzani na tumemelezi. Nikimalizia speaker, nimeona makarao waka hapo nyuma. Makarao. Ongea hadi usiku. Hebu tunifupi wewe. Kama inje. Nataka nisema na muna hii. Na mulidanganywa, mutaongezewa pesa. Hakuna. Mutajua mjui. Mutajua mjui. Ruto kata maskari 4%. 5%. Thank you very much.